mama, kuna baba. Lakini sina uwezo wa kusaidia mama. Sina uwezo wa kusaidia mama yangu. Sawa. So ungeomba mtu akusaidie. Hello guys, welcome again to Kisi Empire TV. And thank you for my returning subscribers. And wale mme subscribe, thank you so much for joining the team, the winning team. So guys, today I'm coming live from Nyaparaine, Gachuba Ward. Ni Gachuba? Gachuba Ward. Gachuba Ward. So guys, there's a certain story, yani, nimelezewa na friend ndio nikaonelea nikuje hapa. It's somehow touching, somehow emotional. And siku zote tunakuja kwenu, tukinyenyekea, tunaomba usaidizi. Tunajua mjawahi kosa kutusaidia guys. Nyuma yangu ukiangalia, kuna nyumba inakaa hapa ya nyasi. Na ukiangalia, hii nyumba imebomoka. Haina mahali pa kuanzia wala pa kumalizia. Hawa ni watu wanalala hapa na wanahitaji usaidizi wetu. Na to cut the story short, niko na dada wa hii bomu hama kwao ni hapa. Ningependa labda tuongee na yeye, angalau aweze kutuelezea. Yani kuna mambo mingi sana ambayo. Anyway, habari mami? Nzuri. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Esther Mokeira. Esther Mokeira? Yeah. Hapa ndio kwenu? Eh. Sasa nikiangalia kwenu kuna kaa kubomoka nyumba ya manyasi. Ni nini mbaya? Sasa tunaishi hivi vile mmeona. Ni vile some challenge tunapitia. That's why mnaona vile tunatuko hivi. Ni challenge zipi hizi ziliwapata ndio mkatipata in this situation? Wasasi wangu ni wagonja. Mamangu hayuko sawa kiakili. Pia babangu hayuko sawa. Babangu ndiye alitangulia kugonjeka. Ndio mama akamfuata. Babangu yeye amegonjeka kwa miaka mingi sana. Amegonjeka miaka ngapi? Tukiwa watoto. Sasa ni miaka mingi. Na mamako baadaye ndio akagonjeka mwaka gani? Mamangu amegonjeka juzi 2021, tisi 2022. Sasa alianza kugonjeka December. So unaposema babako amegonjeka for long time ugonjwa ya kiakili, mlijaribu uje kumpeleka hospitali? Babangu? Hapana. Hakuwahi pelekwa hospitali ndio mjue ni nini? Yeye. Akukaa kafire mama yako. Yeye tu sasa ako hivi tu. Aumuelewi. Sasa aeleweki. Si mtu mnaweza ongea na yeye mpatane. Hapana, akupeleka hospitali ni short. Hata mamu anyewe alipeleka mamangu, lakini hata yeye hakupona. Juu ya pesa. Ni pesa ilifanya sasa atukumtibu. Yaani hatuna uwezo wa kupata pesa. So wakati mlipeleka mamako hospitali, walisema mamako ako na shida gani? Walitoa damu. Wakusema ati walienda kupima hii, wanasemanga kuna malele ya akili. Ya akili. Sasa hiyo haikupatikana. Okay, wanasema ni ni masoni ni depression. Niyo ndio walisema mafikiria mingi. Wewe ukimwangalia unaona ni ugonjwa wa kiakili ama kuna depression? Na hiyo depression ni ukiangalia ilitokana na nini? Sa mimi nasema enyewe mamangu hiyo enyewe ako na depression, ni depression yako nayo. Ni yeye ako nayo. We sasa pale hivyo tukikuja nimeona hata hamna kitu yeyote. Lakini before hapo ningependa nikuulize, wewe umesoma? Sijamaliza shule. Sikumaliza. Ilifika class 8. Class 8. Ukaachia hapo. Nini ilifanyika? Juu wasasi wangu walianza kugonjeka, tukakosa mtu wa kutusaidia tusome ili tuchiendeleze kimasomo. So kama uache. Kama niache, nikaacha, nikaanza kufanya watu kazi ya nyumba. Ili tupate hata chakula. Juu nilikuwa natoka shule. Sina hata kitu ya kukula. Hiyo tu nikitoka hata ni, tuseme nilikuwa ukilala usiku njaa, kesho amkie shule.
utoke shule, hakuna kitu umepata unakula. Hiyo ni njaa. Sasa tukashindwa kabisa. Tukaishi tu hivyo, ikabidi niache shule. Na before hapo ulijaribu labda kuongea na mwalimu pale shuleni akuelewe situation yenye mko? Hapana. Amu kujaribu kutafuta hata viongozi, chief wa area, angalau umueleze uone kama watakusaidia uendelee na masomo? Anyeo sikutafuta. Uligive up kabisa. Na sasa hii situation ni babako hako, mamako hako. Unapata aje chakula? Chakula sasa mamangu ndiye alikuwa anendanga kwa tenda, nasaidia watu kazi wakati alikuwa vizuri. Anapewa hata gorogoro moja, tunasiaka tunakulisa wakati aligoncheka, tukakaa na ma stress. Hatuna sasa, hatuna baba, hatuna mama, ni kama hatuna mtu wa kututafutia sisi watoto. Hatuna. Wewe sasa mnakula aje? Juu wakati tumeingia hapa, mamako vile anaongea, anaongea mambo ambayo hayaeleweki. Mnakula aje? Sasa tunaweza kula hata ndizi. Tulale. Ile yenye iko hata uji. Na kama hakuna? Tunafumilia tu. Tunafumilia tu. Sasa tuwezi, sasa tufanya nini? Na sasa nimesikia wakati tulifika hapa mwanzo umetuelezea hii ngozi ya ng'ombe. Sijui ni ng'ombe ama hii ni ngozi ya ng'ombe. Hii ndio mattress, ndio kiti. Hii ndio tunatandika chini. Tukishatandika, kuna manguo tunatandika nazo. Tuna mattress. Hatuna hata kitu ya kuchifunika. Sasa hiyo na ni challenge nyingine. Mi kitu nasomba mwenye ananitazama aise kutusaidia. Mwenye ana feel, hata yeye ana feel, ingekuwa ni kwao wanapitia hivi vile tunapitia. Maana mi na feel kama ningemaliza shule ningesaidia mamangu. Ningemsaidia mbali yale yenye tunapitia. Ni magumu. Tunalala chini kama mnajua kuna vitu zinakulanga watu. Unajua mkilala chini. Kunguni. Sinawakula, sitaki nyumba ya matope. Sasa zinawakula. Ni juu yani asitaki, unajua nyumba ya matope inakuanga na hizo kunguni. Lazima ikuwe nazo. Na sasa nimeona uko na mtoto mdogo, kulala chini kunguni anajikuna. Juu nimemwangalia pia kuna vidonda vidonda. Hiyo ndio imemleta. Sasa ikimuuma anajikuna na anakuwa na nini kwa mwili, vidonda kwa mwili. Labda huu ukiangalia mama yako, uko na ile matumaini kwamba akiweza kupata mwisani mzuri apeleke hospitali atapona? Naamini mamangu atapona. Akikunywa madawa, naamini kabisa mamangu atapona. Sasa wewe kama msichana kwa hii boma, unajua umepitia challenges nyingi sana. Ni challenge gani umewahi pitia mpaka ukafika mahali ukaona heli yani maisha singezaliwa hapa, heli mimi nikufe? Unajua sometimes mtu anaweza kuwa na fikra mbaya. Unafika hapo? Nafikirianga juu hata unajua mimi ni msichana natongozwa. Hata kijana akikutongoza ukimpeleka kwenu anakudharau. Sasa naona huyu mimi namtampeleka wapi? Na vile wanaishi wako na manyumba ya nyasi. Baba yao ni mwendo wa simu. Mama yao ni mwendo wa simu. Sasa unadharauliwa. Kuna mtu amewahi kukutusi juu ya kwenu? Ndio. Aliwahi kutusi aje? Ati mama yako, wazazi wako wako hapo nomo. Na ni kijana. Ulifanya aje? Sikufanya kitu. Nimwambia ukitudharau hivi na nyinyi, wewe sijua kesho yako. We, sasa pale mkiongea na mamako huwa mnaelewana aje? Kuwasiliana sema kama kuna kitu nataka kumwelezea. Mnaelewana aje ndio anapata chenye unasema ama wewe anakupata chenye unasema? Mama hatuwezi tukaelewana. Akili yake iko mbali. Sasa mpatani. Hata ukimwongelesha anaweza kuambia ama achukue hata kitu akukimbishe. Sasa hiyo ni challenge nyingine.
Na sasa pale ikifika masaa ya kukula, kama hakuna chakula, je, mamako anakaa aje na babako juu hawajielewi? Naona vile mamangu aligonjeka, kwanza aliacha kukula, kwa anataka chakula ya kule. Atuelewi ni sababu gani. Tunampembeleza akule, akuli ile yenye iko sasa hata uji. Anaomba vitu tamu sasa hatuna. Anaweza omba hata nyama na nyama tunajua nyama kukula hapa ni kazi. Ni kuisikia tu unaisikia. Unaisikia tu. Yaani ni huzuni. Anyway, guys, nimesikia kutoka kwa dada yetu hapa Esther, ameelezea chinzi mama yake na baba yake waliweza kukua wagonjwa. Esther akaachia shule class 8, ana mbele hana nyuma. So hapa tuko na Esther, umesikia, unajua na kwanga emotion, umesikia akisema hapo anatusiwa, wanadharauliwa kwao, hakuna maboma, nini na nini, mambo mingi sana. Sasa Esther, kuna mtazamaji anakutazama pale. Ni nini kile una feel like kutoka moyoni mwako? Ukiomba ama ukipata huo usaidizi, itakuwa tu sawa. Nataka uongee na watazamaji. Mimi kitu naweza sema, mwenye ana feel, najua kuna mtu anasafiri kutoka kwa alo. Na kuna watu hawana mama, kuna watu hawana baba. Unatamani ungekuwa na babako ama mamako, ungemsaidia. Lakini mimi niko na mama, niko na baba. Lakini sina uwezo wa kusaidia mamangu. Sina uwezo wa kusaidia mamangu. Msawa. So ungeomba mtu akusaidia at least hata kama kosi. Ni kosi gani ungependa labda mtu akikupeleka unaweza fanya at least uweze kusaidia mamako na babako? Juu si kumaliza shule, najua ina depend from umesoma. Sasa naona niliachia class 8. Mwenye hata feel tu nipeleke hata kosi nisomee hata salon. Ama hiyo nini? Tailoring. Nitasikia vizuri. Atajitolea kutoka kwa alo yake. Na labda kuna kitu nilikuwa nimesahau watazamaji. Kuna wale watu mnakuanga na used clothes but ziko in a good condition. Mamake si, ni mrefu kidogo kama size yake hivi kidogo. Kama unaweza kuwa na hizo used clothes, please, kuna namba tutashare hapo, unaweza fikiana na hii familia. Si bado unaweza kukubali ama utakataa? Hapana, sitakata. So hata hizo used clothes, kama uko na viatu, namba yako unafanga namba? Mimi nafaa namba 7 na mam pia ni 7. So kama unaweza kuwa na viatu, manguo, yani kila kidogo. Na kuna mtoto wako ni miaka ngapi by the way? Akona 1 year 9 months. 1 year 9 months yako na mtoto. Na kama unaweza kuwa na hizo nguo, ungependa umsaidie, tafadhali tunaomba uweze kusaidia hii familia angalau na wao wachifi. Umesikia mtoto amelia akisema ya kwamba kuna watu wanawishi wakuwe na mamake, babake, lakini hawana. Yeye ako naye lakini hana ile uwezo wa kufanya nini, wa kumsaidia. So tafadhali tunakuomba waisani wenye wako hapa wamesikia kilio cha huyu mwanadada. Unajua kuna vitu zingine hatuwezi tukaingia na ndani kwa maana sitawauma sana ama sitawaudhi sana, lakini najua na naaminia watu wa Kisii Empire ama yeyote mwenye atatazama hii video angalau ataweza kufika kwa hii familia tuweze kumsaidia. Guys, thank you so much. Wacha tuongee na brother yake tusikie ana yapi ya kusema. Thank you guys.